Asante sana Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba maafisa wa tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC mapema leo walivamia nyumba ya msajili wa ardhi katika kaunti ya Kiambu, Benson Limo Longo Lenyang, na kumkamata. Tume hiyo inamchunguza afisa huyu kuhusiana na kashfa ya unyakuzi wa ardhi ya umma yenye ekari 677 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3. Benson Limio, msajili wa ardhi katika kaunti ya Kiambu, mapema leo alikamatwa na maafisa wa tume ya ufisadi nchini baada ya maafisa hao kuendesha msako mkali nyumbani kwake jijini Nairobi. Benson Limo, the senior land registrar in Kiambu County, is the chief architect accused of masterminding that scheme. Tume hiyo mapema leo ilifanya operesheni ya uchunguzi iliyofanikiwa ikiwalenga watu wanane wakiwemo maafisa wa ardhi katika kashfa ya unyakuzi wa ardhi ya umma ya ekari 677 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 katika mji wa Kitale. Aidha, tume hiyo inawachunguza maafisa hao wanane kwa madai ya unyakuzi wa ardhi na ulaghai. Ethics and Anti-Corruption Commission confirms that today the commission has undertaken a successful investigative operation targeting 8 individuals, and this is in relation to fraudulent acquisition of 667 acres of public land worth 1.3 billion in Kitale town. Operesheni hiyo ambayo ilikuwa kwa mujibu wa amri za mahakama fanywa kwa muda katika maeneo mbalimbali katika kaunti 6 ikiwa ni pamoja na kaunti ya Kiambu, Nairobi, Nakuru, Uasin Gishu, Siaya na Pokot Magharibi. That operation, which was pursuant to court orders that focused on various targets across 6 counties, and these are the counties of Kiambu, Nakuru, Uasin Gishu, Siaya and the West Pokot. Limo ni miongoni mwa wasajili wa ardhi 42 nchini wanaochunguzwa kwa kujihusisha na udanganyifu na ufisadi katika usimamizi wa ardhi ikiwa ni pamoja na unyakuzi wa ardhi ya umma. The arrest of the Kiambu Land Registrar and the search operations targeting the other 7 persons is part of an ongoing investigation. Samira Mohamed, Runinga ya TV 47.